time that all of us we've been waiting for. Wachungaji wako hapa wanafanya shughuli yao ya maombi. The heavenly echoes are here to bless us. And there is a request. There is a request ya kwamba tupunguze kelele. Watu ambao wamesimama wanapiga gumzo sana. Wale ambao wameketi naona mmetii vizuri na mmetulia. This is the time that you want to get the real blessing from God himself. The reason as to why we guys are here has come. Asifiwe atukuzwe DVD volume 4. Tunaanza sasa hivi. Hivyo basi naomba utulivu ya aina yake. Tutulie. This is the house of the Lord. The pastors are here. They want to bless us. They want to commission this service unto the Lord. Ili sote tukiondoka hapa, tuondoke watu ambao wamebarikiwa. Amen. Tutulie. Tutulie. You want to get the song that will welcome the heavenly echoes on stage? That is Anene Ruodo Wakati Manoa. Katinyore. Iyo nita translate. Mutu na nisidia Kiswahili kidogo dhuluo. Tinyore in Kiswahili netuanya. Tinyore. Tutajua. Pastor atusaidia hapo. Mwalimu wangu kiwa tayari weleweka wimbo ili the heavenly echoes watembee kwa kipole wakitembea mbele ili tuanze DVD. Asifiwe atukuzwe launch. The heavenly echoes. Twende kazi. Tubariki. I'm gonna go to the hospital.
Balance stage, eh? I'm song baby stage quite balanced vizuri. Oh,
Asanteni sana waimbaji. Ningeomba brother Felix Doyo aje hapa mbele. Hallelujah. All right. Oh,
kiongozi chieleni yuko wapi? TV Kanyangi, this is a very powerful group. Na hawa wanafanya kazi na wanapenda Heavenly Echoes, and they have actually come to support. And therefore, I want the DVD. Next is a world I know. German! Chieleni, yuko wapi? Chieleni, TV Kanyangi. Hey, Sante. Chieleni, mmetembea namna gani? Mimi ni watu kukanyaga na mnapenda Heavenly Echoes. Na DVD ni DVD yenu, mnawa support kwa shilingi ngapi? Chalidi, shika mike, salimia kanisa, kisha baadaye useme mmetembea na shilingi ngapi. Karibu sana. Awono dhano, makofi Kanyagi. Na mtu asiulize vikanyagi ni kwaya gani? Hii ndio kwaya ya vikanyagi. Wawa waimbi, hey, kawa imbi. Vikanyagi, pesa mmekuja kama ya conductor. Oh, mkifanya hivi ina nini? Aya. Baba, vikanyagi hata wako na t-shirt. Habari zenu? Power. Sisi ni timu vikanyagi. So, tumekuja ku support Heavenly Echoes. We have 1700. Amen. Hata kama mkutupatia lunch, tumeamua tu ku support bado. Mmeongezewa hapa na jamaa mwingine hapa rafiki yenu. Sasa imefika ngapi? Imefika ngapi? Ngono siongezee hapa kitu bwana. Ngoja, simama hapa. Chale nikuja nikuongeze. Chale nikuja nikuongeze. Eh, ameongeza chama? Chama ni 50. Hesabu hii pesa ya vikanyagi. Vikanyagi hesabu. Ngono. Hapo. Ndio manyani. Pesa iko. Tafuta tafadhali. Chale, chale nikuja chukua pesa kwa. Chale chukue pesa. Kwa sisi kama vikanyagi. Hata wewe huko. Na mko na head boy. Sawa. Vikanyagi to kikunita kuzuria hawa. Tunapo machi sasa. Asante. Sasa na mama. 4950 vikanyagi asante sana. Abraham.
He's so amazed that we have young people in the name of TMV Kanyagi who can spend their time at the feet of Jesus. Hallelujah. TMV Kanyagi mkwapi? Emenda mbali sana. Pastor, come. There is something he has mentioned to me that I want him to speak out by himself. Yes, please. You know? Na, tuambie kama I told you we have to be Is there any Christians. That says that how we can be matching? Pastor, speak. Kwanzia leo mimi ni patron wa TMV Kanyagi. That's all. Amen. Unasemaje? Yeah, we have to call number Adam kwa group. Yes, asanteni sana. Awala, bachu. Namaliza jamani. Just take your seats. We want to wind up. We are on the last item. Shuka chini. Alafu echoes. I mean, and. Oh,
Asante. Kusimamia watu ambao hujiona kwamba wao ni wema kushinda wenzao. Kuna karama ambazo yawezekana mtu amepewa. Kuna ule uwezo ambao mtu anao, aonao ya kwamba waweza mpiku mwenzie vizingiti. Hivyo tunataka tuondoe vizingiti vya kujikweza, kujiinua, ili kwamba tupate kujishusha tuimbapo, tufanyapo ama tekelezapo jukumu lolote liitwalo kwa jina la Mungu, tupate kujinyenyekeza. Ndiposa jina kuu la wimbo likawa mbona tujigambe. Tuulizwa, mbona una karama, mbona una uwezo, mbona wewe wajione ya kwamba waweza simama peke yako bila usaidizi wa wenzako. Hivyo ujumbe mkuu wa wimbo huo ni sisi binadamu tulio wadhaifu, tuache majigambo, tufanye kazi ya Mungu kwa kunyenyekeza. Barikiwe. Kwa nini mtunzi? Asante sana kwa hayo. Sasa ningependa tuweze kusoma fungu kutoka kitabu cha Nahumu 1.